ngapo na ifura. Kama na furaha pekee kwa Bwana. Amen. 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 Asa tukaimba kwa kidogo. Tuwekee ngapo ndani ya Mungu. Tuimbe kidogo tu. Kanisa tusimame ni kidogo sitakutosha. Usalishe ndio kujaribu. Tumuimbe Bwana maana ameitenda na kuwa. Amen. Tunakwenda kuimba leo ni siku njema. Amen. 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 Iko kusimame hata kama mtakuwa na heshima namna gani. Simama. Yupo mwenye heshima. Sare ni mbao tikiwa hiyo ni sababu tariko hapo. Na umeipata kwa sababu yake. Amekupa. Tuwekee. Nimesikia mchungaji aliombea watu corona.
alipomaliza kuwaombea wakapona, lakini yeye kamchukua. Amen. Sasa unafikiri ni nini? Mungu alimsaidia kwamba asije kujidai kwamba niliombea korona. Mungu aonyeshe kwamba kama uliwaombea ukapona ni mimi, sio wewe. Amen. Na ndio maana Mungu akamchukua. Ili heshima ya Mungu ibaki pale pale. Shangilia kwa Bwana, shangilia kwa Bwana. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo. Na ndio maana leo tuko hapa. Amen. Tuko hapa leo. Maana Bwana ana uwezo. Amekupa kupumua, kalipa kupumua. Amekulinda katika nyakati hizi ngumu. Amen. Ambako watu walikuwa wanachukiana. Sio kuonana vibaya. Hatusalimiani tena. Hatukumbatiani tena. Weka kukaa mbali. Usiniambukize. Amen. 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 Kwa taarifa zinasema hata wale walijifunga ndani ya nyumba waliugua. Wengine wana mental problem. Lakini wewe na mimi kwa imani tulitembea tu. Tulienda sokoni hatukuugua. Tulienda kazini tukarudi. Amen. Maana Mungu ana uwezo. Ndio maana leo tuko hapa. Nataka huyo Mungu umuelewe ni Mungu gani. Mtu mmoja alinifundisha katika wimbo wake. Alisema tajiri na maskini wanaugua ugonjwa mmoja huo. Tajiri ana marafiki madokta. Umutunza fisi abageza madokteri. Akiugua anaenda nje kutibiwa. Madokta wanamhudumia. Lakini anafariki. Lakini yule maskini hana rafiki tajiri. Hana rafiki dokta. Lakini katika umaskini wake Bwana anamtegemea Bwana. Mungu anamponya. Sema amina. Sema amina. Ndio maana huyo Mungu lazima tumuogope. Na tumheshimu. Tumheshimu huyo Bwana. Amen. Wangapi wanataka kumuona Bwana? Wangapi wanataka kumuona Bwana? Tumeimba sote hapa, nataka kumuona Bwana. Oh, wimbo umenigusa. Ndilimbo ya Gozeko. Maana na ujumbe wangu ni huo huo. Kandi ndugu tupate siku ndogo usilifanye. Leo tunakumbuka siku ya Pentecoste.